Please welcome. So our webinar topic is going to be enhancing guest experience through modern technology. Karibuni sana. Kwa majina mimi naitwa Harun Kimario. Mimi ni Senior Business Development Manager, niko based Tanzania. Karibuni sana. Labda kidogo tungeweza kujifunza kwanza Yanoje Cloud Solution ni kitu gani. Najua pia kwa watu wengine Yanoje inaweza kuwa ni jina jipya, lakini previously tulikuwa tunaitwa Easy na tumebadilisha jina letu. Sasa hivi tunaitwa Yanoje Cloud Solution. Na sisi tumeanza biashara katika 2005, kwa miaka 17 tuko katika hospitality software industry. Na ukiangalia sisi tunatoa we are giving services. We are one of the few companies that we are actually offering an end-to-end solution to small and mid-sized hospitality businesses. Lakini pia unaweza kujiuliza pia Yanoja Cloud Solution tuko back na kampuni gani? Kwa hiyo Yanoja Cloud Solution we are backed by Travel Tech Unicorn from South Korea. Na pia Yanoja Cloud Solution sisi kila siku kila wakati sisi tuko mbele katika R&D. R&D ni research and development. We are consistently striving through R&D, research and development, and consistent innovating to benefit. To summarize, Yanoja, we are providing solution. We are providing solution to all types of businesses, small and big. Nadhani, we have more than 500 plus properties in Tanzania that are actually using our solution. We have some small properties, I think, in Zanzibar and Hoteli, when a room's gonna be a tattoo, I must go say. No, they're using a full solution. So we are accommodating all types of properties globally. Lakini pia, ikija data zote hizi pia ni vitu gani unapata? Unaona? So sisi tunatoa 24/7, we are giving 24/7 live support, 100% implementation in an unlimited product training. Tukiendelea mbele, so our topic, like I said before, is enhancing guest experience through technology. Now, kitu cha msingi naweza kujiuliza kabla tujaenda the importance of guest experience. What is guest experience? Kwa kifupi, guest experience ni maongezi baina ya hoteli na mteja. Na maongezi mazuri ya mteja na hoteli yanaongeza biashara. Positive guest experience lead. Wewe umerahisisha mfumo wako wa kihotelia pale, ni rahisi, mko faster, kila kitu kimewekwa system technology mnazo, mgeni anapotuma email na reply faster. Hizi mgeni anafurahi na mgeni pia atarudi kulala katika hoteli yako. Sio pia kurudi, lakini pia atatoa good reviews kuhusu hiyo hoteli. Good reviews na pia atatangaza hoteli yako kwa kushare information na rafiki yake ama ndugu zake ambao pia atawarecommend waje kulala katika hoteli yako. Kwa hiyo ukiona katika statistics nasema kwamba studies shows that 86% of the travelers are willing to pay more for a better guest experience. Sijui kuna mtu labda ana swali? Tukienda mbele, sasa in order for you, ili wewe kuwa na maongezi mazuri baina ya hoteli na mteja, ni vigezo gani ambavyo umeviweka katika hoteli? Vigezo gani? System gani? Ama wewe ni paper person? Nadhani kuna hoteli nilikuwa nimeenda nikakutana mzee anaambia ni mtu wa makaratasi tu. Yeye kila kitu ni kwenye karatasi, anaweka chumbani, anaweka pale kwenye hoteli. Huu ni mfumo wa zamani kusema kweli. Huu ni mfumo wa zamani na mfumo ambao umeshapitwa. Sasa hivi tuko we are in technology era na kila kitu kinakuwa automated. Kwa hiyo ni vigezo gani wewe katika hoteli yako unaweza kuongeza idadi ya mauzo, kuweza kuuza vyumba. Umeona katika hoteli yako. Ukiangalia katika screen yako kuna key technologies from forming guest experience. Kama unavyoweza kujua Yanoja Cloud Solution is at the front na sisi tunatoa mfumo mzima hapa tunatoa kihotelia. End-to-end solution sisi tunatoa. Tangia mgeni anapo check-in mpaka mgeni anapo check-out. Umeona? Kwa hiyo kuna mobile check-in check-out, huu ni mfumo wa simu. Kila mtu sasa hivi anatumia simu. Everyone is using his phone. Kwa hiyo mfumo wa simu umerahisishia pia wanahotelia kuweza kupata wateja. Kama wewe una hoteli na hujafanya implementation ya kuona application ya simu ambayo inarahisishia wateja,
unabidi ufanye hii implementation. Kwa hiyo kama unaweza kuona kwenye screen yangu, kuna mobile check-in and check-out, unaona what you can do with it, streamline the arrival, departure processes for guests, offering convenience and speed. Kuna mfumo wa malipo, contactless payments. Mimi nadhani kama una hoteli, unajua wageni huwa mara nyingi wanapenda kulipa wakiwa kwao. Ameingia online akaona hoteli yako, yeye anataka kufanya reservation yote pale. Mimi sidhani wageni wengi, sidhani kama wanapenda kutembea na full package ya pesa mfukoni. Wengi wanalipa na kadi. Kwa hiyo yeye akija hapa anajua anakaa hapa, anaenda hapa, anaenda, everything is already paid. Kwa hiyo mfumo wa malipo, contactless payments. Ni mfumo gani wewe umeweka katika hoteli yako? Do you have a booking engine? Is it connected to any payment gateway companies? Is it connected? Sisi, we are connected to Maximum. We are connected to all payment gateways companies up in Tanzania. I think one of the most popular payment gateways companies is kama DPO, PesaPal. We are connected with them. We are connected with PesaPal and DPO. Kwa hiyo kitu unahitaji kufanya wewe kama mwana hotelia, unataka kupata more bookings katika hoteli yako. You want to get more bookings. Unataka kuuza vyumba. Wewe unaweza automate the contactless payment option. Unaona? Wewe unaweza kujisajili na DPO ama PesaPal. Una connect now, you share the account with us. Na sisi tutakufanyia integration hii katika booking, katika website yangu. Kwa hiyo mgeni sio pia anafanya tu reservation, lakini pia anafanya booking na kufanya malipo. Tukienda kwenye tool ya tatu ambayo ni guest feedback system. Hii system ni ya kipekee. Hamna kampuni Tanzania ambayo wana guest feedback system. Guest feedback system ni system ambayo ina collect all the reviews for your property online. Wewe uko Agoda, uko TripAdvisor, uko Booking.com. Kitu cha msingi ambacho kinaweza kukuwezesha wewe kama mwana hotelia kuuza vyumba vyako ni pia kujua, how is my hotel going? Inaendaje? Unajua? Inaendaje hoteli yangu? Unataka kujua comments wageni wanapokuja, comments gani wanatoa kuhusu hoteli yangu. Wanatoa comment nzuri, wanatoa comment mbaya. Na kama wanatoa comment mbaya, hii ndio wakati wako wewe wa kuweza kujibadilisha. But this is one of the kind system that we have, guest feedback system. Collects all the reviews online and gives you in one platform, and you can review all the reviews from the guests. Mona, I love pia tuna guest communication tool. Guest communication tool, you can send your guests to pre-arrival, in-house, guest departure, and promotional emails. All of them you can send from our PMS. All of them. Kwa hiyo ukiangalia wewe mwana hotelia, una hoteli, haijalishi hoteli na room 2, haijalishi hoteli na room 50, hivi ni vitu ambavyo ni vya msingi vya kuzingatia na wewe kuweza kuvifanyia implementation. Unaona? Hivi vigezo vyote ukiwa nazo, ni rahisi wewe kuweza kupata wageni zaidi katika hoteli yako. Tukienda mbele, unaweza kuona kwamba there is more functionality. Unaweza kuona umuhimu wa contactless payments. Umuhimu wake ni nini? Umuhimu wake kama unaweza kuona benefits hapo ni increase security. Mgeni yuko nje. Mimi sijawahi kuona mgeni wengi anatembea na pesa. Wengi wanapenda kulipa na credit card, wanalipia hoteli, kama ni safari, kama ni popote pale wanataka kulipa. Na pia wakija huko wanafanya mambo yao, wanarudi kwao. Kwa hiyo benefits yake nini? Na contactless payment, kama unavyoweza kuona, increase security, faster checkout, reduce queues, and more convenient experience. Na pia ukiweza kuangalia pale, kuna case study ambayo inaonyesha watu ambao wameimplement contactless payment option. Unaona, hotel who implemented contactless payments saw a 10% increase in guest satisfaction. A 10% increase in guest satisfaction. Unaona? Tukisogea katika mfumo mwingine, tool nyingine ambao ni mfumo wa simu. Mfumo wa simu wa check in check out. Unaweza kuangalia pia ni mfumo ambao umekurahisishia wewe mtu ambaye una hoteli. Unaweza, you can see the features, what can you do with it? Now, if you don't know, let me tell you that Yanoja Cloud Solution is the only company here in Tanzania. We are offering a fully functioning mobile application. Hamna kampuni yoyote ambao they're offering a full functioning mobile application, and you can unaweza kufanya kila kitu katika hii mobile application. Not only see what you have all the guests in house, no, you can check out, you can check in, you can see the inside in house, all kinds of operation you can do. For you can see some of the future highlighted feature.
Guests can check in remotely. They can view room details, access digital keys, receive personal messages, more. And the benefits, you can see the benefits, increase efficiency, reduce waiting time, improve guest satisfaction, and potential cost savings, more. And pia, unaweza kuangalia case study, inaonyesha pale watu ambao wamefanya implementation katika mahoteli yao, more. Katika mahoteli yao ya kuweza kufanya implementation ya mobile application katika hoteli, unaweza kuona hotels implemented mobile check-in, so a 20% reduction in check-in waiting time. Mona. So as we move again into our next slide, I'm only guest portal access. This is again one of the most highlighted feature. Ni kampuni chache ambazo wanayo a portal ambao mgeni yeye akifanya booking na hoteli yako. Mona. Guest portal access, mgeni akishafanya booking, hii portal unaweza kumtumia mgeni. Na hii mgeni anaweza kufanya self-check-in. Self-check-in, anaweza kufanya self-check-in. Na kama pia you're using our full system including the PMS, including the point of sale, channel manager booking engine, yani hii inakunufaishisha wewe mwana hotelia, mwana. Kwa mfano kama mimi nimefanya booking, and unatumia hii, I stay at your hotel, naweza kufanya order at the restaurant. Na sio mpaka niende kwenye restaurant. You can do. Kama unavyoweza kuona kuna kwenye portal hapa, unaweza kuona kuna confirm your check-in. Kwa hiyo hii portal unakutumia wewe kama ni mteja, and you can do this by yourself, everything. Na pia bill. Sio mpaka niende front office niende kuuliza bill, sijui the future of our system. Mbele, one of us we have is a guest feedback system. This is one of the most important that I think automate this. Once you start using, we call it easy, okay, where all your online and you can view them. Imagine where you are the owner, you're the manager, you don't have time. When do you put a meeting? Who do you put? Imagine kwamba una hii system. Wewe unaangalia ni kitu gani kimeenda vibaya. Mona. EasyCritic offers a centralized view management, collecting feedback from various platforms, providing sentiment analysis, multiple languages, translating and performance analysis. Hello. Hello, can you hear me? Hello, can anyone confirm to be hearing me? Hello. Thank you. Yes, we can hear you. So, yeah, thank you so much for confirming. It's a rainy day. I'm based in Arusha. So it's a rainy day today and the internet is not very well. So thank you for confirming to be hearing it. Yeah. So, guest feedback system. We call it Easy Critique, you know? So where come on a hotelier, you as the person who is owning the hotel, you don't know all the good reviews. You don't know all the bad reviews, you know? Every hotel, even if it's five star, whatever, how good your hotel is, there's always something which is not correct. And this is a system for you, Easy Critique. You don't know, it's when all the good reviews, you don't have time to start logging in. How many OTAs are you connected to? You're connected to how many OTAs? You're connected to 10 OTAs. You're telling me you're going to log into every OTA to see exactly what the clients are saying about your property? It's a wasting of time. You're wasting your time.
How many hours are you going to spend to log in, username and password, logging into every OTA, seeing the comments the guests are giving you? But EasyCritic can summarize everything just in one dashboard. One dashboard and everything can be summarized. We have a case, all hotel using EasyCritic, so a faster response in time, increased guest satisfaction, and more positive reviews on TripAdvisor and Google. So this is exactly how EasyCritic looks like, reputation management system. So whatever OTAs you're connected to, you're connected to 20, 30 OTAs, everything is going to be summarized in one place. And you can see all the reviews for your property. And this is good for you. If you are selling a specific food, you are selling a specific menu, an African menu, any kind of menu, Asian menu, and people have been giving good recommendation about that specific menu or about any kind of operation that you're selling in your property, then you can market that. Mona, mfumo mzima umewekwa katika sehemu moja. Kwa hiyo, it's easy for you to do the marketing. Come on, you have good reviews about the specific item or whatever that you're doing at the property, and it's selling it, people who giving good recommendation, then you can sell that. You can market that. Mona, lakini pia kama kuna bad reviews, then unaweza kuzifanyia kazi. Kama ni dumu, kama ni room services mbaya, then hii unaweza kubadilisha wageni wengine wanapokuja, you change it, you change that. Unaweza kubadilisha. No, kubadilisha means that ukibadilisha and they'll give recommendation now to get more guests. So this is exactly how the dashboard looks like, as you can see from my screen. So you have the new reviews, positive rating, negative rating. You can see all of them. So this is exactly how it looks like. Unread review, negative reviews, action required. So you, as the owner of the property, you're getting all this in one dashboard. You don't need to log into booking.com. You don't need to log into TripAdvisor. You don't need to waste all time to log into all these kind of websites. Everything is just in one dashboard. Then you, as the owner, it's much easier for you to market your property or to make an implementation and sell more rooms. So I'll see you into another tool available on our PMS property management system. All of this is available. Custom messages, everything is automated. You don't need to spend time to start writing emails. Email scheduling, everything is there on the PMS. So this is an example of how it looks like on the PMS, the property management system. As you can see here, thank you. You're sending a thank you email to a guest, a booker, upon checkout. So it's good. It's automated. Everything is automated. Just to do marketing, easy for you to send all these thank you emails. You don't need to spend so many hours sending thank you messages or any kind of things. As we're moving ahead, again, this is one of the most highlighted feature about the Yanoja Cloud solution. I know kwamba makampuni mengi bado wanaona kwamba WhatsApp maybe ni kwa ajili ya kuchat na mtu ndugu. Hapana, WhatsApp pia ni kwa ajili ya biashara. WhatsApp ni kwa ajili ya biashara, na sisi Yanoja Cloud solution pia tunaweza kuconnect wewe. Umeona, we can automate your WhatsApp. Kwenye WhatsApp yako wewe na mgeni, wewe hoteli, kwenye hoteli na mgeni, unaweza kufanya vifuatavyo: reservation notification, check in check out. Unaweza kushare payment links na mteja ambaye amekaa kwenye hoteli yako. Invoicing unaweza kufanya kwenye WhatsApp. Daily hotel summary unaweza kufanya kwenye WhatsApp. Void transaction unaweza kufanya. Mimi na uhakika 100%
ni kampuni moja tu ambaye unajua na our pricing is very flexible, so you as a hotelier, please, you need to try these automation so you can increase your booking for your property. So I think we have a poll here. Maybe any of the people who have attended this webinar, maybe you can confirm which technology are you mostly excited about. We have mobile check-in and check-out, contactless payment, a guest feedback system, and guest communication tool. Labda kidogo unaweza kuniambia ni kitu gani ambacho mmekipenda. Hello. Hello. Yeah, you're audible. So, mfumo mwingine ambao ni mfumo wa kipekee ni wewe pia katika hoteli yako unaweza ku automate QR code ordering. Yeye amekuja, sio mpaka mambo ya kumwita waiter na mtafuta waiter yuko wapi, nataka kuagiza chakula. Huu mfumo wa zamani, kwa hiyo kuna QR code ordering. Kwa hiyo hii QR code unaweka katika meza na mgeni anaweza kufanya scanning na yeye anaweza kuorder chakula. QR code ordering. Huu ni mfumo pia kipekee ambao pia sisi Anojo Cloud Solution tunatoa, ambao wote umekusanywa katika package moja. Sifikiri kwamba ukichukua system kila kitu unalipia peke yake, hapana, yote imekuwa included, everything is included. Kwa hiyo tukienda, kuna automation nyingine ambazo tunazo, kuna door lock, key card system. Huu ni mfumo ambao pia tunao katika PMS, property management system. Kwa hiyo lakini pia napenda kuongelea katika kitu ambacho pia sisi tumeweza kufanya ya Anojo Cloud Solution cha kipekee Tanzania, ni pia kukurahisishia wewe kama alisoma IT na changamoto kama hizo, lakini sio hivyo tu, lakini pia sisi kila siku R&D ni research and development, kila tunaangalia namna ya kuweza kuboresha system zetu na kufanya ziwe wewe pia ambayo una hoteli iwe rahisi. Katika PMS, property management system, sisi ni wa kwanza, nadhani inaweza kuwa ni katika bara la Afrika ama niseme ni Tanzania pia, ambayo katika navigation system kuna kitu inaitwa AI ni artificial intelligence. Nadhani pia watu wengi mnajua ChatGPT. Hebu wewe jiulize, wewe kuwa na ChatGPT katika PMS yako, ni raha gani ambayo unayo kuwa na ChatGPT katika PMS yako? Kwa hiyo hichi ni kibonzo kipya ambacho tume we built some AI. So it means that if you go and exactly what can you do with that? For your AI, for your, you have two types. You can chat, you can insert text, and there's a quick text. Now we command the system to do what you want. For your, you know, there's a quicker voice, now you know, there's a quicker text. What do you want from the system? What do you want from the system? So there's so many commands you want from
system. As you can see, using the chat or voice text feature, activate voice feature real quick by clicking the microphone. The microphone ambayo iko chini hapo unaweza ku activate na unaweza ku command system ikupe details za mgeni, ama kama ni report, ni invoices zote. Angalia mfumo ulivyorahisishwa. Kwa hiyo tukiona mfano kama ni you're already using our system. Kwa hiyo mfano unataka kujua revenue. Umeona? So what can you do? Two ways. You can use your voice or you can write by using text. So from the AI, you can generate today's revenue report. Kwa hiyo unaweza kuandika generate today's report, ama unaweza kutamka kwa maneno. Generate today's, na itafanya system hivi. You see? We are the first company, Yanoja Cloud Solution in Tanzania, maybe in the course of the whole of Africa, that we are offering AI, artificial intelligence, on our PMS. How easy is that? You don't need to do anything. You as the reservation manager, you as the manager, the owner, look how this is, look how the system has make everything so simple for you. Unataka ripoti, unataka toa ripoti yoyote, mgeni yoyote, all you need to do is just to speak. All you need to do is just to insert a specific keyword and the system will give you all the details. Prompt, view reservation from John. Final, not where, maybe the manager, you want to see the reservation from John. Okay, what you need to do is speak, or you can insert in text, view reservation from John, and then that's it. That's it. These are some of the core functionality of AI. And I am 100% sure we are the first company in Tanzania to be offering AI to all the hoteliers. We're actually all the hoteliers here. So if you're not using, Easy, this is your time for you to use Easy because everything is so simplified. View reservation from John, and you can view that reservation from John. Okay, another prompt. Print group invoice for Jack. Any kind of person. Print group invoice from any kind of specific client who is staying at your property. Okay, we have another call for this. Mzipaji kuanza kuingia kuangalia sijui ya soma IT ama nini sijui jini. You just speak and everything will be there. That's what you need. How easy is that? Ule mfumo wa karatasi umeshapita na wakati. Sasa hivi unaongea, system inakufanyia kazi. Unaongea, kama unataka kuongea, unaingiza text, system inakufanyia kazi. Unaona? Assign deluxe room for a specific person in a finance system. You can embed this another prompt, extend kuna mgeni ambaye anakaa kwenye hoteli yako na unataka kuongeza siku ambazo anakaa. You want to extend a couple of days. Maybe amekuja Arusha, anapenda hali ya hewa, anapenda kila kitu, anataka ku extend. All you need to do is just speak or write in text. That's it. So, yes, this AI is available with our solution. And if you're not using our solution, today is a good time because I am here. Na mimi I guarantee you that mimi naweza kukupa discount yangu ya leo ili uweze kunufaika na vitu kama hivi. So we have other prompt you can do, so many other. You can set notifications, all the reviews, you can set analysis, guest reviews, and receiving suggestions from replies. All of them you can set from the AI. So the future is here, guys. The future is here, and the future is here in Tanzania. And what we all need is for us to use the system. Model. The future is here. Tunahitaji tuitumie. The future is here. Everything is so simplified. Everything. Muda wa kupoteza na kuandika sijui nani na nani, huo muda umeshapita na wakati. So the future is here, guys, for the navigation on the PMS. So again, so guys, so we, as you know, that Yanoja Cloud Solution, previously called Easy, we are
with more than 500 plus properties in Tanzania using a solution. More than 500 plus, 24/7 support. We offer unlimited training. We have so many properties, they keep firing people, but we offer them unlimited training. Whatever new employee is there, we are going to start training them, making sure they understand the system. The best service, best technology included with the AI, the best pricing. If you're not using our system, we're learning mbia, what's your budget? Na mimi nakupa your system. Sawa, niambie una shilingi ngapi na unataka ku use your full system, mimi nakupa your system. So these are our system, these are our products. The energy cost solution, these are solutions. We have Easy Absolute, which is the PMS, property management system. We have the EasyCentric, which is a channel manager system. We have Easy Reservation, which is a booking engine for your property. We have Easy Optimus, which is a point of sale, a cloud-based point of sale. We have Easy Panorama, which is a website builder solution. We have Easy Mint, dynamic pricing software. And then we have Easy Pay. So how do we stand apart? So we've been around, like I told you before, we're Easy, the energy cloud solution. Now we're calling the energy cloud solution. We've been around for 70 plus years, 2005. So more than 70 plus years into the hospitality industry, software, hospitality industry. And we're consistently ahead of the market in striving for R&D. R&D stands for research and development. And this is the reason why we saw AI is such an important tool for the market. Inamaanisha kwamba siku hizi AI, as you know, ChatGPT, US ChatGPT, anything, any we give you. And this is what we're doing for the PMS. And we are backed by some of the top is backing the energy cloud solution. We have Agoda, Expedia, and then we have Airbnb. We are the most chosen preferred partner with Booking.com, Agoda, Expedia, Airbnb, TripAdvisor, and Google Hotel Ads. Okay. So once you use our solution, this unlimited support, this 24/7 support, 24/7 live support. We are in 100 plus 70 countries globally. We are a global software company, hospitality global software. We're here in Tanzania, we're in South Africa, we're in Saudi Arabia, we're in Malaysia, we're in India, we're in Thailand, now we're in America. So once you're working with us, you're working with a global software company, global hospitality software company. We provide an end-to-end solution. An end-to-end solution, what does it mean? An end-to-end solution. An end-to-end solution, it means that the process when the guest is booking, yani tangia mgeni pale anapotaka kukaa na nyie, ana search online, anafanya booking, anakaa katika hoteli yenu, anafanya ordering, anaagiza vyakula, anafanya nini, namwoshea nguo, bili nzima inakuwa included. This is an end-to-end, mpaka anavyocheka. So this is an end-to-end solution. So prominent industry recognition, we are recognized by all of these companies, if you can see from the slide. Na nadhani Tanzania pia tupo, nadhani Zanzibar mfumo wao wa ulipaji kodi umebadilishwa tofauti na Tanzania bara. Zanzibar kwamba wanatakiwa katika wakiwa wanatumia system pale pale, unatakiwa huwa unalipa mfumo wa kodi. Sisi Zanzibar, sisi tupo na tumeattend, tulikuwepo katika kikao cha ZRA, Zanzibar Revenue Authority. Mimi nilikuwepo personally na tulikuwepo pale na wateja wote ambao wa kwetu ambao sisi tumewafanyia integration. Integration sasa inategemea ni solution gani unatumia. Mfano, kama unatumia PMS yetu na wewe unataka kwamba sisi tukonekti na mfumo wa PMS na ZRA, mimi nilikuwepo pale. Hamna kampuni yoyote ilikuwepo pale,
Zanzibar nzima, na mpaka Zanzibar ZRA walitoa confirmation kwamba hamna kampuni ambayo imeenda kuhudhuria hichi kikao zaidi ya Knowledge Transformation. Mimi ndo niliyokuwepo pale. Kwa hiyo inamaanisha ile mfumo wa kusema kwamba nalipa kodi, sijui nikachukue, sijui nini. Hapana, sisi tunakufanyia configuration nzima katika system yetu. Kwa hiyo wewe ukishatoa ule mfumo, ukishatoa tayari na wao unapata mfumo. Umeona, sisi ni kampuni peke yetu. Mimi nilienda katika hicho kikao, nimehudhuria wiki nzima ambacho kilikuwepo hoteli pale Zanzibar, na mimi nilihudhuria, na wateja wote walikuwa na wasiwasi ama na hofu, wote tuliohudumia na tukiweza kuwasaidia. Maana wengine walikuwa na hofu kama hii sisi tumefanya kazi ama nini, na tumewasaidia wote, tumewasaidia. So katika kampuni ambayo inajiamini ni yanaoja kwa sisi tukiwepo pale. Hello, we can't hear you. Hello. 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 Hey Arun, say something. Hello, can you hear me? Yes. Please go ahead. So, yes. So, and we are the only company, you know, the cost solution is the only company that attended the ZRA meeting. We are the only company in Zanzibar. But now also for companies in Tanzania mainland that they want that as well, TRA. We can actually do that for you if you want all the, yani mfumo kurahisisha kwamba kutuma marisiti na nini, you everything should be included into me PMS. We can do that. POS and PMS, we can do that for TRA in Tanzania. So this is a short screen capture of the Genoa Cloud Solutions. As you can see, we are, you can see that we've been around for 17 plus years. We're offering unlimited support, 24 support, live chat on the EMS. You know, you have WhatsApp support, you have email support, 24/7 support. We're in 170 plus countries, more than 170 plus countries. We have unlimited integrations. If you're using QuickBooks and you want to integrate that with your PMS, with your POS, we can integrate that. We can do the integration that for you. So we have more than, you can see the people that are actually using your system, Tanzania mainland and including Zanzibar. We're serving around 33,000 happy clients. These are people who are happy using. So these are some of our clients. These, some of the properties, actually two rooms property. They're using a full solution. And these are some of the testimonies.
testimonies from our friends. Our discussion today, our webinar topic has been enhancing guest experience through technology. Neil, how can you increase the revenue for your property? How can you get money? Definitely, you need to automate everything. You need to automate everything. Automate everything from the check-in to the check-out. And the Analogy Cloud Solution is the only company in Tanzania that has been offering an end-to-end solution. An end-to-end solution, again, I'm repeating this, an end-to-end solution, it means that from the point where the guest is looking for your property, searching online, doing the booking, checking in, ordering food, paying for the food, and checking in. You're offering an end-to-end solution. So this is a Q&A session. If anyone is having any questions, please, you can raise that question and I can answer. Yeah, Harun. I'm so sorry. Yes. The system is not working properly. Yeah. So shall we close? Namik Mambo. Namik, where's the corner swali? Mr. Singh. Yeah, Lamek, you can talk now. Lamek, Mambo, Monica, any questions from you guys? So maybe I guess there's no question from any person. So thank you so much for attending this webinar. Thank you so much. You're very much welcome. My name is Arun Kimario. And if you're not using our solution, the Analogy Cloud solution, if you're not using our full solution, if you're using our solution, if you're having any issues or obstacles, please reach out to me. As you can see from the slide, let me show you just a moment. So this is my number. This is my number. This is my email address. So if you're not using your solution, please reach out to me. If you're having any issues, you're using a solution and you're having issues, please reach out to me. You have my phone number, which is there. You have my email address. You can always text me 24/7. Thank you so much. Thank you.